Bwana asifiwe sana. Mimi nimeitwa Pastor Peter Lugenyo kwa neema ya Bwana. Bwana mke mmoja na watoto watatu. Wote ni wazima, Mungu ametubariki. Mke wangu amekuja. Asubuhi tukaamka, nimetafuta kifunguo ya gari sikuona mahali nimeweka. Tumetafuta. Tukachelewa. Kitambo kidogo, najua kijana yetu naye tangu Ijumaa tujasikia mali yuko. Tunapiga simu ni mteja. Yeye anakuanga sound engineer kule Nairobi Chapel. So mchungaji anapiga simu anasema hajamuona tangu Ijumaa. Hasa mke wangu wasiwasi. Tukaomba nikamwambia usiwe na wasiwasi. So akakimbia kwenda kumtafuta mali anaishi, lakini tungekuja naye. Na Bwana ni mwema, tumefika. Kwa sababu tumejua Mungu yuko. Na akiwa upande wetu hakuna yeyote atakayekuwa kinyume chetu. Kwa hivyo Mungu akiwa nasi, haya mengine ni mapito. Lakini tunajua ahadi yake itatimia. Nimekuja na wageni wawili siku ya leo. Huyu ndugu anaitwa Felix Katue. Felix Katue ni rafiki yangu sana. Wa miaka mingi sana mahali nafanya kazi. So nilipokuja kanisani nimepanda pikipiki, akasema hapana, hiyo sio tabia mchungaji. Nikamwambia ninaenda Kagedi na pikipiki. Aliniambia hapana. Kama mimi niko utaweza kwenda na pikipiki. Akasema wacha nikubebe na gari lake ndio amenilete hapo. Atatusalimia tu. Alafu kuna msichana nilipewa na Olasia. Reverend, Mungu akubariki sana. Unajua ukipanda mbegu, hiyo mbegu itamea. Na ikimea imeangi moja. Zinamea nyingi. Na zile zinamea ni nzuri kuliko ile iliyopandwa. Sababu ile ambayo imepandwa huwa inakufa kwanza ndio ifanye nini? Imee. Sasa unaona ile ilipandwa ilikufa. Sasa zile zimemea ndio zinajulikana, lakini sio ile ambayo ilipandwa. Huyu dada amekuwa msaada sana. Ametia bidii. Amefanya kanisani youth wako na service yao. Na yeye ndio mhubiri. Amen. Atakuwa mhubiri hivi karibuni. Amen. Mwimbaji na mhubiri. Anaelekea kwamba mchungaji hapo na maji. Huyo dada, Mungu ambariki. Nitaomba tu aje hapa mbele. Felix, karibu sana. Tatuambia majina yake alafu mzee wa kanisa huyu. Bwana akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Felix Katue, na saidi ya yote nimeokoka na mpende Yesu Kristo. Amen. Mimi ni mzee, nimeoa. Bwana Yesu abariki. Amen. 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 Mzee mpole sana. Na huwa anasmile hivyo, akismile shida zinaisha. So tumpigie dada makofi. Huyu dada. Majina yake yote mawili siyajui, lakini atatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Winnie Mwangi. Mimi ni mtoto katika hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wageni walipoitwa, mimi sikusimama, maana yake mimi si mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Labda wengi hawanijui. Kama hunijui, wewe ndio mgeni mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mimi ni mwenyeji. Leo asubuhi kwa morning service, I know dad was not there. We were learning about the life of Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunajua hiyo story ya Jacob. Jacob alivumilia for 14 good years ndipo apate alichotaka. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ukawa you've been here for years. Kuna kile ambacho unataka, kuna baraka ambazo unatafuta, and maybe you've not gotten them. Don't give up yet. Bwana Yesu asifiwe. Continue serving the Lord, and He is a faithful God. He is a faithful God. Bwana Yesu asifiwe. At His given time, baraka zako zitakuja. I'm not the preacher of the day, and so I give up the mic to the preacher of the day. Amen. Thank you. Thank you, asante sana. Adam wako wapi? Adam ninataka nimuanzishie. Adam. Adam mgeni wa heshima. Barikiwa sana Adam. Na Mungu akubariki sana. Kama umeanza kushika 1000 ukiwa miaka hiyo, sio kama imagine.
akifikia miaka 15 yale milioni 15. So sasa can imagine. Sasa unakaa pale unaambia ukwe mgeni wa heshima unaogopa. Hata watanionaje? Angalia Mungu atakuonaje, sio watu. Sasa hata Mungu akijua ataonekanaje. Yako pale innocently. Lakini hebu angalia Sunday what you do. Baba katika jina la Yesu. Ninakushukuru. Ninakutukuza. Na nyenyekea pale miguuni pako. Nipe neema, nipe usemi. Roho wako akaniongoze ninapoenda kunena, kulisoma neno lako na kumega mkate huu ambao ni mkate wa uzima ambao umetupatia. Ninaomba neema ikashuke juu ya mkate huu. Ukapate mahali ambapo utatulia. Bwana ninaomba ukaufanye ukapate sehemu na nafasi katika mioyo yetu, maisha yetu. Ili Bwana tuwe watu ambao umetamani sisi tuwe. Tujiachilia kwako, wewe uchukue usukani. Tuomba Bwana utufunike kwa damu ya Yesu Kristo na amani yako iwe juu ya kila mmoja wetu. Tupake mafuta ya kuweza kutufungua, na tutakapofunguka tukiwa wepesi tutakuabudu katika roho na katika kweli. Tukifunga nguvu zingine zozote zile ama sauti ambazo huongea, sauti ambazo hazina mwelekeo, sauti ambazo zimechanganyikiwa, sauti ambazo ni za kuturudisha nyuma, sauti ambazo ni za kuondoa imani ambayo tumetiwa ndani ikaweza kuondoka. Hizo sauti tunazinyamazisha katika jina la Yesu. Hazina mamlaka tena katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Sisi pale Kabiria tunamshukuru Mungu amezidi kutuneemesha. Tulipewa notisi ya kuhama mwezi wa 10 tarehe 30. Lakini Mungu ametuneemesha na tuko mahali pale. Mungu akatupa mahali pengine pazuri na Mungu ametuneemesha tunajenga. Baada ya wiki moja ama mbili tutakuwa tumemaliza hekalu. Bwana asifiwe sana. Mungu, neema ya Mungu ikiwa juu ya kila mmoja. Hiyo neema itakufikisha mahali ambapo wanadamu hawawezi kutarajia ukaweze kufika. Amen. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, hiyo neema itazungumza kwa niaba yako. Mahali popote unapoenda, hiyo neema itazungumza kwa niaba yako. Lakini kama haujajua hii neema, wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Na ndio sababu ninaenda kuzungumzia hiyo neema. Nataka nizungumzie kuhusu ufunuo, revelation. Ukiwa na ufunuo, utaweza kuyafanya mambo yale ambayo watu wengi hawajai kufanya. Ukiwa na ufunuo, utaweza kusikia sauti ya Mungu na kuweza kutii na kufanya yale Mungu anataka ukaweza kufanya. Na ndio sababu inaitwa ufunuo. Ufunuo ni kitu ambacho watu wengine ama watu hawajai kuiona. Ila unaanza wewe ndio wa kwanza kuwa na ufunuo kama huo. Kwa mfano tunaona mtu anaitwa Hana akiwa na ufunuo. Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ambaye mnajua. Hapo sio somo langu, lakini ninaanzia pale. Palikuwa na mtu mmoja. Biblia inasema katika mji mmoja wa Rama. Ili wakati utakapoenda Rama, ulize jina ni alikuwa ni nani, mtoto wa nani, alikuwa wapi, ili ijulikane ni ukweli mambo haya yanaposemwa. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja jina lake Elikana pale mjini pale Rama. Alafu inasema kulikuwa na mji gani? Alikuwa mtoto wa nani? Alikuwa ni wa nani na wa nani? Alafu inasema alikuwa na wake wawili. Ili ijulikane ni kweli. Na wake wawili, Biblia inasema wa kwanza alikuwa ni Hana, ambaye alikuwa ni mke wa kwanza. Na labda waliona ya kwamba hazai, na ndio sababu wakamwambia Elikana awe mke wa pili. Ili angalau awache jina. Na Elikana akawa mke wa pili. Biblia inasema jina la mke wa pili aliitwa Penina. Alafu historia inaanza inasema ya kwamba Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na watoto. Na wakati inapoanza hivyo inamaanisha kwamba hiyo historia inakuelekeza mahali fulani. Ama huo ushuhuda unakuelekeza mahali fulani. Alafu Biblia inasema huyu mtu ambaye anaitwa Elikana kila mwaka alikuwa akiondoka anaenda Shilo kuabudu Mungu. Na wakati wote alienda na familia yake Hana na Penina. Na alibeba sadaka, hakuenda mikono mitupu. Kila wakati alibeba sadaka. Alafu ukisoma pale inasema ya kwamba na kule Shilo kwenye hekalu kulikuwa na vijana wawili ambao walikuwa ni vijana wa Eli.
ambaye alikuwa ni kuhani wakati ule, ama alikuwa ni mchungaji wa kanisa wakati ule. Lakini hawa vijana walikuwa ni waasi ambao walitenda maovu yale ambayo yalimkasirisha Mungu. Ukisoma katika kitabu cha kwanza wa Samueli, mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Hiyo hadithi inakupeleka polepole. Alafu inasema kwa sababu Mungu alikasirika na watoto wa Eli, akajua ataweza kumuinua nabii ili atakayezungumza kwa niaba ya wana wa Israeli. Alafu inaenda inasema siku moja, najaribu kusummarize ili niingie kwenye ujumbe wangu. Nataka nikuleta tu polepole ili uweze kuona ufunuo. Ufunuo ni kitu cha maana sana. Ukiwa na ufunuo, kanisa hili haliwezi kuwa vile lilivyo. Ukiingia hivi, macho yako na ufunuo na kufunulia. Ukifunga macho wakati tunamwabudu, Roho anazungumza nawe, ukapata ufunuo. Ni jambo gani ambalo ninaweza kulifanya, lile ambalo watu wengine hawajai kufanya? Huo ndio ufunuo ambao ninazungumzia. Sio kuja kuabudu na kufurahi na kuweza kwenda nyumbani. Ni kupata ufunuo. Je, katika hekalu ama kanisa kama hili, ni jambo gani ambalo linastahili kufanya? Alafu mimi nasema kila wakati walienda, kila mwaka walienda. Na wakati walipokuwa kienda, kila mwaka Eli alikuwa akisimamisha mtu. Anasema tulipoachana mwaka uliopita. Je, ni nani ana ushuhuda? Kila mtu anainua mkono. Pengine anainua mkono anasema, unajua mtumishi wa Mungu, nimekuja na sadaka. Vile ambavyo mtoto amekuwa dedicated leo. Wakati mwaka ulipokwisha, nilikuja bila mtoto, lakini sasa Mungu amenibariki na mtoto, na hii ndio sadaka ambayo nimetoa kwa ajili ya mtoto. Na wapendwa, msikubali watoto wenu kuwa dedicated bila kuwa na sadaka nzuri ya mchungaji. Huo ndio ufunuo ambao nazungumzia. Zamani walileta ng'ombe, walileta chakula kuleta katika kwa mchungaji, lakini sisi wala mikono mitupu tu hivi. Na mtoto amekuwa dedicated. Unajua mtoto akiwa dedicated to the devil, anapelekewa pesa mingi ili awe dedicated to the devil, vitu mingi. Na sisi tunakuja kanisani na mikono mitupu, mchungaji anachukua mtoto na mama, alafu anarudi, wewe unarudi umeketi, mtoto amekuwa dedicated. Je, hiyo siri ya dedication umesili na nini? That is revelation ambayo ninazungumzia. Hana, Biblia inasema pale mwichini, baada ya kila kitu ambacho kimefanywa, Hana alijua yeye ndiye alikuwa na shida. Elikana hakuwa na shida. Penina hakuwa na shida. Lakini Hana alikuwa na shida. Na akatambua shida yake, ndio sababu aliruhusu Elikana kuwa mke wa pili. Na shida yake Elikana angemsaidia. Na siku moja akakosa kukula, akakosa kufurahia. Elikana akamwambia, ni kwa nini unanuna wakati wote? Je, mimi si ni zaidi ya watoto 10 ama vijana 10? Hana hakumjibu. Lakini alijua kuna shida. Akapata revelation. Alipopata ufunuo, Biblia inasema baada ya kukula na kufanya kila kitu, yeye akaamka, akasimama, akaanza kuomba. Angalia revelation ambayo alipata. Alijua Elikana hawezi kumsaidia. Eli ambaye ni mtumishi wa Mungu hawezi kumsaidia. Shida yake ni Hana na Mungu peke yake. Akasimama akaanza kutembea. Akamwambia, Mungu wa majeshi, ukinionea huruma, mimi mchakazi wako, na unibariki na mtoto kijana, nitamtoa kama sadaka ama atumike nyumbani kwako maisha yake yote. Huo ndio ufunuo anazungumza. Anamwambia Mungu, ikiwa utanionea huruma, ikiwa utanihurumia mimi mchakazi wako, na unibariki na mtoto kijana, wala sio mtoto yeyote ule, mtoto kijana, nitamtoa huyo mtoto akatumike nyumbani kwako. Hana alipopata huo ufunuo, akiomba bila kutoa sauti, Eli ambaye alikuwa ameketi akimwangalia akasema, huyu ananiharibia. Unajua wakati mwingine huwezi kuelewa kile mtu ambacho anachopitia. Ni vizuri kuombea huyo mtu. Ukiona mtu alisahau mwanaume akavaa blouse badala ya shati, usimcheke, ujue yale ambayo anapitia. Muombee. Ukiona dada amekuja kwa kanisa na amevaa koti na ni ya mwanaume, achana naye, muombee. Yeye ni revelation ambayo amepata. Akavaa hiyo koti ili shida zake zipunguke. Wewe muombee.
hivyo utakuta ya kwamba revelation ukiwa nayo utafanya mambo watu wanashangaa, mambo gani? Ni kwa nini alifanya hivi? Muombe huyo dada ama huyo ndugu, achana naye. Hana akawa akizungumza kwa uchungu. Biblia inasema ilikuwa ni kwa uchungu, yaani moyo wake una uchungu ndani. Ako very serious. Yule Eli alipomuona akasema, wewe kwa nini unalewa asubuhi hii? Unaniharibia sadaka. Angalia watu wao, hii sadaka yote unafanya waharibu, waseme walengo wanakujenga kanisa. Sasa Eli anaangalia sadaka na Hana anaangalia mtoto. Hiyo ni revelation tofauti. Hana akasimama akamwambia mtumishi wa Mungu, angalia huyu mwanamke ambaye ana adabu. Anamwambia, sio hivyo mtumishi wa Mungu. Hakukasirika wakati alipomwita mlevi, wala hakununa wakati alipoitwa mlevi, yaani shida zake zimeisha. Akamwambia, la, sio hivyo mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wako ama mjakazi huyu ana shida, ana uchungu moyoni mwake, naye anamlilia Mungu. Hakumwambia ni nini shida yake nini. Angalia Eli anageuka anamwambia, basi nenda, nenda kwa amani. Mungu amesikia kilio chako na amejibu maombi yako. Bwana asifiwe sana. Na inaendelea hiyo hadithi. Hiyo ndio nasema revelation. Sasa hadithi ya Hana inaanzia pale. Ya Elikana na Penina imeishia pale. Hakuna tena utasikia mambo ya Elikana. Hautasikia tena mambo ya Penina. Sasa ni mambo ya Hana. Biblia inasema baadaye, baada ya mwaka Hana akapata mimba. Na alipopata mimba hakuenda Shilo kwa sababu revelation imeweza kutimia. Akakaa nyumbani. Alipopata mtoto, wakati wa kutoa sadaka akamwambia Elikana, ngojea, tulia. Hii shida haukuwepo wakati mimi nilikuwa naye. Lakini Mungu alinipatia maono. Na maono haya yameweza kutimia. Kwa hivyo ngojea hadi ninyonyeshe mtoto. Baada ya kumnyonyesha kufika miaka mitatu, nikaweza kutimiza agano ambalo nilimpatia Mungu. Mwanamke ambaye ana adabu na ana maono, anajua kila ambacho anachohitaji na kila ambavyo atakavyokitumia na kila ambavyo kitakavyotumika. Baadaye miaka mitatu ilipoisha, ndio huyo Hana ukiona vile alikuwa akitembea, labda kwa Biblia kitaonyeshwa, wapi hiyo rekodi haijarekodiwa, lakini kutembea kwa Hana na kibeti ambacho alikuwa amebeba, nafikiri alitafuta kile cha maana cha bei, kwa sababu sasa yeye sio tasa, anaitwa mama Samuel. Alikuwa anaitwa yule mwanamke tasa, yule mwanamke wa Elikana ambaye hana jina, lakini sasa sababu ya maono anaitwa mama Samueli. Tena sio Hana, mambo ya Hana hakuna. Ni mama Samueli amebeba kibeti na mtoto wake, hakutaka Elikana mbebe, akabeba mtoto wake vizuri na sadaka ambaye alikuwa akipewa. Anaenda anaangalia Eli, anamwambia Eli, unakumbuka wakati niliposimama nikimlilia Mungu, wakati nilimwambia Mungu matatizo yangu, ndio huyo mtoto ambaye Mungu alinibariki naye. Sasa ninamtoa vile nilivyomwahidi Mungu. Na hadithi inakuwa ni nzuri, maono. Kuwa na revelation ambayo watu wengi hawajafanya. Hakuna Biblia mtu aliyeomba akasema, Mungu, ukinibariki na mtoto nitakutoa. Hakuna mtu ambaye alikuwa na maono ya kusema ya kwamba ikiwa utanikumbuka na unibariki na mtoto, nitakutolea kwa sababu ukimenibariki. Hana alikuwa mtu wa maono. Na maono inafanya mtu kuweza kutoka kiwango kimoja hadi kile kingine. Wewe ulikuwa ni mtoto wa kiroho, unaanza kuwa ni mtoto anayechunga watu wa kiroho. Unatoka kuwa mtoto anayechunga watu wa kiroho, unaanza kulisha watu wa kiroho. Usiwe tu mtoto kuanzia mwaka baada ya mwaka. Ni lazima ugrow from one level to another. Ufanya mambo ambayo watu wengine wajafanya. Unapotembea unatembea kiroho, unapoongea unaongea kiroho, unapovaa unavaa kiroho. Kama personas wewe unanitisha vile unavaa, kucheza kwako, kutembea kwako, sauti yako nanitisha. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na kuongeze mafuta. Ukikaa chini ya hii mafuta hii hautaenda roho. Huyu ninamjua. Hii familia naijua, si kwamba ni kuambiwa, ni kuijua na kuijua. Hapa kuna mafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiinua kichwa, usema sasa nimekuwa zaidi yake, ole wako. Hana hakumwambia Eli ati mimi ninaomba Mungu, shida zangu ziende. Alimwambia sio hivyo, mtumishi wa Mungu.
ana ile address ya sijasoma lakini najua hana alimwambia mtumishi wa Mungu. Alimheshimu, akanyenyekea, akamwambia sio hivyo. That is revelation. Na ukisoma ukiendelea Biblia inasema baadaye Mungu alimbariki Hana na watoto wa kiume na wasichana. Hana akawa na watoto wengine baada ya kutoa kila ambacho alikuwa amemwahidi Mungu. Kama angekatalia hangepata wana wote. Acha twende kwa somo langu kwa dakika zilizobaki. Tumia tu dakika chache kwa sababu nimehubiri mahubiri ambayo sikutaka. Nataka tuzungumze kuhusu, I want us to speak about the power of the death of Jesus Christ on the cross. That is what we want to see for a few minutes. The power of the death of Jesus Christ on the cross. Yani nguvu za kifo chake Yesu Kristo pale msalabani. Kinazungumzia juu ya nini? Kwa nini Yesu akafa? Kwa nini akakubali kwenda msalabani na wala hakuuawa na njia nyingine? Kwa nini akatolewa nguo? Kwa nini hakufa na nguo zake? Na kwa nini Biblia inasema kwamba akasulubishwa? Na ukiangalia watumishi wale wengine ukizungumza juu ya Musa, hakukufa, hakuonekana vile alivyokufa. Ukizungumza juu ya Abrahamu, Biblia inasema kwamba naye baada ya kuishi miaka fulani, yeye akafa, akalala na baba zake, akazikwa kwa makaburi ya baba zake. Alipokuja Isaka, Biblia inasema baada ya miaka fulani Isaka akafa, akaondoka. Na hapa Biblia inasema Yesu akasulubishwa msalabani. Yeye akawa aibu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya. I want to summarize my message. In the book of Isaiah, chapter 53. Then I will jump to chapter 54. The Bible says, chapter 53 of Isaiah, from verse 1, I'll read up to verse 5. Isaiah, chapter 53, verse 1. I'll read up to verse 5. Then the Bible is asking the first question. Who has believed our report? And to whom has the arm of the Lord been revealed? For he shall grow up before him as a tender plant and as a root out of dry ground. He has no form of comeliness. And when we see him, the one that has been revealed to us, how does he look like? There is no beauty that we should desire him. He is despised and rejected by men, a man of sorrows and acquainted with grief, and we hide or we hid as it were our faces from him. He was despised and we did not esteem him. Surely he has borne our griefs and carried our sorrow, yet we esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted. Verse 5, I love this. But he was wounded for our transgressions, and he was bruised for our iniquities. There cast cement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Ni nani aliyesadiki habari tuliyolete? Hiyo ni swali ya kwanza. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Yani huo ndio ufunuo nataka nizungumzie juu yake. Na je, ufunuo wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Huyu Yesu, yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri, hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko.
Na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao, alizarauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Lakini mstari wa tano anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yani magonjwa, mateso ambayo yalikuwa. 2 weeks ago, kuna kijana ambaye alikuja alinipigia simu kutoka Dhogoto. Huyu kijana ni amezaliwa na mama kijana peke yake, ako Kenyatta University. Mama yake ana pesa. Sasa kijana mama yake anampenda sana kuliko vitu vingine vyote. Sasa aliponipigia simu akasema anataka kuzungumza nami. Nikamwambia je, tunaweza kukutana town? Akasema sawa, together town. Na tulipoketi akaanza akauniuliza nianzie wapi. Nikamwambia anzia mahali popote. Akaniambia mama yangu ana pesa, ana magari mawili. Mama yangu alikufa kama mimi bado ningali mdogo. Na mama yangu akakataa kuolewa. Na sasa ana pesa. Sasa katika hiyo hali ya pesa, my mother is too mean. Yaani yeye ni mchoyo sana mama yangu. Nikimwomba pesa anipatie, ananipatia kidogo ya kunipimia, na hapo na pesa mingi. Sasa kijana na marafiki zake wakaona huyu mama ni very mean. Wakamwambia the only thing to do ni kuwa mama yako because you are the next of kin. Bali hii yote itabaki ni yako. Kijana akasema sawa, lakini wakasema tutafute mbinu ambayo hakutakuwa na evidence yoyote ambayo tutapatikana naye. So wakakaa wakachora. Akanionyesha kitabu vile walikuwa wakiandika wakichora. Je, watafute gari wagonge naye? Je, watafute wakora wakuje usiku? Yaani walikuwa wakifanya mambo haya yote. Wajue ni je kifo gani ambacho watamua bila evidence, ndio kijana abakie na mali yote. Na aliponiambia nikamwangalia akasema, unaamini yale uliniambia ni kweli? Akasema ndio. Na wakapanga. Mmoja akakuja na idea nzuri kwa sababu wako na nyumba kubwa na ya mawe. Na mama huyu anapenda kulala sana. Wadada msikubali kuwa kuna mwanalala tu na unalala. Wakati mwingine lala umefungua jicho moja na funga lile lingine. Ili chochote kitakachofikia unaona. Usio wa kulala tu. Bwana asifiwe sana. Sasa kijana wakapanga wakasema, the only thing to do ni kuchukua makaa na jiko. Wakaenda wakanunua jiko na makaa. Hila ambaye imenyeshewa kidogo. Wakasema kwa sababu mama hulala saa nne, saa nne hiyo tutahakisha moto. Ikifika saa tano tuende tuweke kwa nyumba na tuweke kufunga room yake. Hiyo ni evidence ambaye haitakuwa na trace hiyo. Wakakubaliana na siku ikafika. Mama anaenda PCA pale Kikuyu. Mama akaenda kanisani Jumapili, akaja kawaida, akapika chakula anaimba tuimbo twake. Ilipofika saa nne wakahakisha moto. Mama akaenda kwa rumu yake, akafunga mlango. Moto ulipowaka, yule mama usingizi ukapotea, akaakisha taa. Saa tano inafika, mama anaenda kwa sitting room, anaakisha taa. Wanapochungulia anasoma Biblia. Wanapokaa kama mama anaenda jikoni, anaosha vyombo saa tano na nusu saa sita. Huyu mama ni kitu gani? Mbaya iko na moto unaendelea kuwaka. Sasa ilipofika saa saba, moto umewaka kabisa. Na unajua alitaka huo moto usiwake kabisa. Mama saa saba hapo kwa sitting room anaimba wimbo. Saa nane, saa tisa na nusu moto umeisha, mama akaenda kulala. Wakati makaa imeisha na wako wamenunua makaa extra. Sasa asubuhi mama anaamka anaita kijana yake. Anamwambia chai iko tayari kuja kunywe, ukimbie shuleni. Kijana akaamka. Alipoamka akapata ufunuo. Wale wako ndani ya Kristo, hakika kuna silaha ambayo imeundwa kinyume chao itakayosimama. Kijana akanipigia simu akaniambia sikujua. Akaenda akaramia marafiki zake, si huyu mama tena. Huyu mama nikimuua hiyo mashetani yote itanifuata. Sasa kijana akaniambia nataka niokoke. Nikamwambia omba ombi hili. Tukaomba na kijana. Leo tunakutana naye. Bwana asifiwe sana. Unajua kile ambacho kiko ndani yako
hakuna mtu anayekijua. Ni Mungu amekiwepo pale ndani. Wewe ndio utakaye kitoa kupeana kwa shetani. Lakini shetani hajui kila ambacho umebeba. Ila ni Mungu peke yake anajua. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, inaanza vizuri. Inasema je, ni nani atakayebadiki ripoti yetu? Ama mambo tunayozungumza sasa, ni nani atakaye sadiki? Lakini tena anauliza swali ya pili. I like the second one. He saying, and the whom has the arm of the Lord has been revealed. Yani mkono wa Bwana umefunuliwa kwa nani? Yani mapenzi ya Mungu je, imefunuliwa kwa nani? Ama mnataka nihubiri nianze ku prophesy. I prophesy today. Tomorrow you'll be married. I prophesy. Tomorrow you'll be a state house. Alafu unasema amen, lakini hauna ufunuo. Neno la Mungu lazima uwe na ufunuo. Abrahamu akapata ufunuo. Alipopata ufunuo, tazama, hawa ni watu watatu wanatembea kwenda zao. Anawaangalia na anamwambia kujeni, hamwezi kupita hapa. Lazima mchukue maji mnawe miguu. Na alafu niwachinjie niwapatie chakula ili mune. Akapata ufunuo. Wale malaika walipokula na kunawa, wakamwambia hakika hatuwezi kukuficha kile ambacho tunataka kufanya. Sababu amepata ufunuo. Bwana asifiwe sana. Daudi akapata ufunuo wakati ambapo alikuwa tayari kumuua nani Sauli. Biblia inasema ya kwamba akawaambia yule ambaye amepakwa mafuta wa Mungu, mkono wangu hauwezi kumgusa. Lakini shetani alitaka amuue ili ufalme umpotee Daudi. Lakini akapata ufunuo. Kama angemuua Sauli, Daudi hangekuwa mfalme. Kwa hivyo unakuta tunapoteza wapendwa. Mstari wa tatu unasema hivi. Yeye amedharauliwa. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, wala sio Mungu. Amekataliwa na watu. Mtu wa huzuni nyingi, wala si huzuni kidogo. Ajuae sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha uso nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kwa watu. Kudharauliwa, kukataliwa. Hata watu wanapohesabiwa yeye hahesabiwi. Ya kwamba he's got rejected. Nakumbuka I was in that state. Whereby wakati watu wanahesabiwa wewe hauhesabiwi. Yaani wewe ulikuwa written off kitabu. When people are being counted. Lakini nilipopata ufunuo, nikajua dhambi za baba yangu sio dhambi zangu. Dhambi za kuka yangu sio zangu. Dhambi za nyanya sio zangu. Dhambi za ukoo sio zangu. Dhambi za ukabila sio zangu. Mimi ni mmoja wa uzao wa Ibrahimu. Nikapata ufunuo. Nikamwambia Mungu, hapa sitoki. Mambo ya wazazi sitaki. Mambo ya ukoo wa kwetu sitaki. Nataka kabila langu mpya. Na nikalia, nikamwambia Mungu, ninakataa kuwa maskini. Nakataa kuwa maskini. Nakataa kuwa maskini. Baba yangu alikuwa maskini. Nikamwambia Mungu, sitaki kuwa watchman. Baba yangu alikuwa watchman. Baba yangu alikuwa akilimia watu. Nikasema sitalimia watu. Lakini kabla ya hiyo nilikuwa nimeanza kulimia watu. Yale mambo ambayo yalikuwa yakifanyika katika maisha ya baba yangu, nilianza kuona hizo signs ya kwamba hata mimi naelekea njia hiyo. Nilipojua nikasema hapana, hii siendi. Siendi. Yani alikuwa mkulima analimia watu, na mimi nimeanza kulimia watu ili niweze kula. Baba yangu hakuvaa viatu, na mimi sasa natembea miguu tupu bila viatu. Nikaanza kuona sign. Hizo sign zikanielekeza kaburini. Niliposimama nikachua Yesu alienda msalabani. Yesu akafanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Yesu akakataliwa ili mimi nikubalike. Yesu akadharauliwa ili mimi niheshimike. Yesu akalala njaa ili mimi nishibe. Yesu alikuwa uchi ili mimi nivae. Nitasimama na huyu Yesu kwa sababu vyote amenipa, na akasema yote yamekwisha. Hakuna kitu alibakisha. Unajua alimaliza yote. Na alimalizaje yote? Yesu akabeba dhambi zote. Akabeba makosa yote. Akabeba laana zote. Akabeba uchawi wote. Akabeba kifo na mauti. Akaenda nazo pale kaburini. Aliposulubishwa msalabani, alisulubishwa na dhambi zako. Akasulubishwa na laana za anti, laana za ukoo, laana za kabila. Walisema hautaolewa. Zote akabeba. Akaenda nazo msalabani. Na pale msalabani, Mungu alimpenda
akachukuliwe. Akaenda nazo kaburini sote. Alipoenda kaburini akafungwa sanda ile shuka aliyofungwa. Na alipofungwa hiyo shuka ilikuwa ni dhambi zako zote na makosa yote. Biblia inasema alipofufuka Yesu akawaacha zile nguo pale kaburini na akasema yote yamekwisha. Pale kaburini akaacha laana hakutoka nazo. Amen. Bwana asifiwe. Lazaro alipokufa Yesu alipomfufua Yesu akasema mfungueni sana. Lakini Yesu aliziacha wapi kaburini? Lazaro akatoka nazo. Yesu akaamuru afunguliwe. Kwa hivyo unaona Yesu alichukua zile dhambi zote, makosa yote, laana zote, akaenda nazo kaburini na akaziacha. Petro alipoenda alipata shuka na sanda peke yake, lakini Yesu ameziacha pale kaburini. Amesema imekwisha. Laana zimevunjika, makosa yamevunjika, dhambi zimevunjika, umaskini umevunjika, sababu aliziacha pale kaburini. Na anasema endeni muangalie kaburini. Walipoangalia walipata shuka peke yake. Yeye amesimama wakati Maria alipomuona. Akasema usinikuze mwanamke kwa sababu siku zangu ama siku yangu haijafika ya kufunuliwa kwangu. Sababu yote imekwisha. Alipokuwa akipaa akaambia wanafunzi wake, kuanzia sasa mamlaka ya juu na chini na wapatie ninyi sasa. Sababu nyakati zile zingine nilikuwa pamoja nanyi. Lakini kwa sababu ninaondoka, ninajua madharau haya niliyoonyeshwa mtaonyeshwa. Ninajua taabu ambazo nimepata mtapata. Matukano ambayo nimetukana mtatukana. Kunyimwa vitu vyenu vitachukuliwa kwa nguvu. Kwa sababu nguo yangu ilichukuliwa kwa nguvu. Nikaachwa uchi. Hawakumwambia toe, walimtoa kwa nguvu. Wakaipigia kura. Kwa hivyo alijua zako zitachukuliwa. Lakini akasema nimeyamaliza hayo. Ikiwa utakaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, omba lolote na nitakupa. Baba atakupa kwa jina langu. Akapata huo ndio ufunuo na Yesu mwenyewe. Sio ufunuo wa kanisa. Ni wewe kujua ya kwamba kuna mtu alinifia makosa yangu. Kuna mtu amelipa deni langu. Hii mambo ya kusema ya kwamba nimerokwa. Kuna mtu alimaliza nguvu za uchawi. Hakuna nguvu za uchawi. Naweza kuambia hakuna. I can tell you hakuna. Ni kwa akili yako unaweka unasema ya kwamba ninaweza kurogwa ama nimerogwa. Na kwa akili yako, kwa sababu umesema yale maneno, shetani anayachukua nenda kuyajenga, anayatengeneza kuwa nyumba. Yanaanza kusema ndani ya akili yako, ndani ya maisha yako ya kwamba kuna uchawi. Lakini kama uko ndani ya Kristo, anasema ya kale yote yamepisha. Lakini sasa ni mapi? Akadharauliwa. Akapigwa. Na Biblia inasema ya kwamba alichukua masikitiko yetu. Alichukua makosa yetu. Alichukua huzuni zetu. Na yeye akatupa furaha na amani. Sikia vile ninavyosema. Ndio wani nasema wapendwa. Wapendwa, kama hujajua ufunuo huu, usiwe tu kutembea tu ya kwamba niombeeni. Niombeeni. Naambia vile mimi nilipata kazi. Siko nimepata ufunuo huu. Nilienda pale embassy wakati wa mwarani. Nilikuwa ninatafuta pesa ya kulipa nyumba. Shilingi 600 miezi mbili sijalipa. Ka nyumba niliyokuwa nimekaa nilikuwa nalipa shilingi 300. Miezi mbili sikuwa nimelipa. Na kwa sababu sikuwa nimelipa, nikienda pale lunch au nimehusunika, mahubiri yanahubiriwa mimi sisikii. Na ngoja mhubiri amalize, nimwambie sina pesa ya kulipa nyumba. Anipatie pesa ya kulipa nyumba. Na mwenye nyumba nimemwambia jioni nikikuja nitakuja na pesa zangu. Ananiambia ninawajua nyinyi watu ambao mmeokoka. Mnasemanga lakini hamtimizi yale ambayo mnayosema. Mnakuwa kusisimuka tu lakini mwishowe hakuna vitendo ambavyo vinaonekana. Nikatoka pale ameniambia je huyu. Nikaenda kuomba pesa lazima nilipate. Sikuwa na imani ya kwamba nitatafuta ama Mungu atashushisha nipatiane. Nikaenda mhubiri akahubiri. Na huyo alikuwa akihubiri kuhusu Petro. Wakati ambapo siku nzima yeye amevua samaki na hakupata chochote. Lakini Yesu anamwambia kwamba sasa kaje ukaweke nyavu zako kwenye maji. Anamwambia Bwana, mimi nina ujuzi wa kuvua samaki. Bwana, ninajua mahali samaki zinashikwa. Wala sio mchana, samaki zinashikwa usiku. Wewe sasa unaniambia. Lakini akamwambia, lakini kwa sababu ya neno lako nitafanya vile umeniambia. Lakini imani haipo ndani yake kwa sababu Yesu amesema ninafanya vile umesema, lakini sio vile mimi ninavyojua. Mhubiri akahubiri, nikasema uhubiri tu. Nimekondoa macho. Hata imani sisemi. Amalize tu niwe mtu wa kwanza pale.
ili anipatie pesa ya kulipa nyumba. Yeye akahubiri ametoka jasho, vile vile atoka jasho akasema. Petro akaweka nyavu, alipoweka nyavu akavua samaki zile ambazo hajawahi kuvua tangu aanze kufanya kazi ya kuvua samaki, sababu Yesu alikuwa amesema. Akasema mlazo alipomaliza anasema kwamba Yesu amesema, kaweke nyavu zako deep, yani enda mbele kidogo, sio hapa kando kando. Nikasema sawa, hapo deep ni wewe utanipatia fedha. Yeye hapa ubili akasema haya yote. Aliposema nataka kuombea mtu ambaye anataka kuweka nyavu zake pale deep, mimi nilikuwa kwanza kwenda mbele, sio kuombewa, ili pale mbele watu wasikuje wengi. Nitakapo mshika ni mwambia unajua, mimi sijalipa yu mwezi mwezi. Lakini unajua nimeambia mwenye nyumba ninampelekea pesa. Kwa hivyo nataka tu hata kama ni nusu, that 300, unipatie. Akili yangu ilikuwa hapa. So wakakuja pale, watu wakakuja wakaombewa. Wakaanza kutoka, walipokuwa natoka nikamshika, nikamwambia mchunga, mimi nina shida ukiniona hivi, na niliokoka na mpenda Yesu sana. Natafuta shilingi 600, nikalipe nyumba. Akanikondolea macho. Akaniambia piga magoti, nikasema sawa, nimepata fare na nimepata nini? Pesa kulipa nyumba. Nilipopiga magoti akaniwekelea mkono. Katika jina la Yesu, sikupatia pesa lakini nakupatia kazi. Enda kafanya kazi upate pesa. Nikamuka pale nimekuja kaburi. Sasa baada ya pesa ananiambia amenipatia kazi. Mimi sina elimu ya kupata kazi. Na kazi nitapata wapi? Hakuna mtu anajua hapa Nairobi. Mkono kwa mfuko hakuna kitu. Nikikumbuka mahali naenda na niambia ndio nitafika mapema. Kupata revelation ni kitu ya muhimu sana ufunuo. Nilipokuwa nikitoka lunch wa pale New Life ilikuwa pale embassy. Nikipanda juu nikapita na kuja miguu na naenda Kawangware miguu. Nilikuwa naishi Kawangware pale Kinyanjui. Nikapita Uhuru Park. Nikapita hapo sasa nilikuwa nimefanya hii training ya NLTC. Nikapita Life Ministry kwenda kununua four spiritual laws. Nilipoenda na nilikuwa na shilingi 5. Nilipoenda nikasema nataka four spiritual laws. Kulikuwa na mkubwa mmoja alikuwa anaitwa Namora. Akaniuliza, "Wewe nilikufundisha darasani?" Nikamwambia, "Ndio." "Unajua kupika chai?" Nikamwambia, "Chai, najua kupika tena tamu sana." Bwana sikia. Mimi sasa nilikuwa ninatafuta pesa, lakini Mungu amenipa kazi. Yeye nilikuwa naomba mchungaji pesa, lakini amenipatia kazi. Kwa jikoni. Bila alikuwa akipika chai alikuwa amefutwa kama jana. Sasa akanionyesha masufuria na birika. Nikasema, "Bwana, hapa nimeonyeshwa, hapa sitoki. Hapa ndipo nitakapokuwa." Nikamwambia, "Bwana, sasa hapa umenipanda na hapa hakuna atakaye ning'oa." Nikamwambia, "Sufuria utasikia sauti yangu. Wewe birika utasikia sauti yangu. Vikombe utasikia sauti yangu. Na wewe jiko utasikia sauti yangu. Bwana, nipatie ujuzi wa kutengeneza chai." Nikapiga maombi. Siku nimejua kuambia katika dini. Huyu ndugu anajua anaitwa Felix anaweza kukuambia. Nilipopata kazi, nilikuwa navaa kabuti ya white. Kwa hivyo yale namwambia siwaambie hadithi tu. Sasa wakanionyesha birika na kila kitu na vile tofauti chai. Wakaenda kunionyesha wale nitakuwa nikiwa sapa na ofisini. Nilipokuwa nikiangalia ndani ya roho nasema, "Mungu, jina lako litukuzwe." Nikasema sadaka ya kwanza nitapelekea yule mchungaji. Yeye nilimwomba pesa lakini akaniomba akanipatia kazi. Na mimi nikakasirika, nilienda kutubu nimwambie mchungaji, "Unajua nilikasirika siku ile. Nilikuomba pesa, baada ya kunipa pesa ukaniambia lipa. Sasa nimekuja kutubu." Nikangojea mwisho wa mwezi. Mshahara wangu ulikuwa shilingi 1500 kwa mwezi. Na 1500 na nyumba ilikuwa shilingi 300, you can imagine na balance inabaki nani. Na baki na shilingi 1200. Cash money, clean money. Kitu ya kwanza niliyofanya, nikajua baba yangu havangi viatu, hatujai kuwavaa viatu. Nikamwambia, nikaambia Mungu, "Mshahara wangu shilingi 1000, ninaandika kwa posta, baba atakuwa akienda kuchukua mshahara. Vile ninachukua na yeye anachukua." Nikaenda kwa posta nikafanya MOU na wao. Nikamwambia kila mwezi shilingi 1000, baba atakuwa akichukua. Unajua siku hizo hakukuwa na M-Pesa. Kulikuwa na ile post pop telegram, hiyo posta unaenda unajaza alafu unatuma. Nikaenda posta ya kwetu nikaambia yule ambaye alikuwa posta master, "Sasa huyu mzee akija hapa mshahara wake ni hiki, na enda nimetuma ama sijatuma." Mungu akaniambia, "Kwa sababu umepata revelation, ufunuo wa kuangalia mzazi wako ambaye hajaevaa viatu,
na mimi hapa nitakupanda. Nimefanya pale kazi tangu 1993 mpaka sasa bado ningali nipo. Huyu mkubwa anakuja anasema Peter lazima utaenda. Ninaenda pale namwambia Mungu hii kazi hakuna godfather alinipatia. Hakuna godmother alinipatia, ndio alinipatia. Siku zangu kama zimeisha nitaenda. Anakuja anapiga kelele anaenda. Ziliwapatia kisa kingine hapa. Akimshtuka mpya kaja. Huyu alimshtuka akasema because I don't have a diploma. Akaanza akachukua zile kazi zangu nilikuwa nimepewa. Sasa akafanya nini? Akapatia yule alikuwa akipika. Nimetolewa kupika chai sasa. Nikapewa mimi ni driver. Bwana amenipandisha. Sasa huyu ajui mali nimetoka na anakuja kunitoa sasa. Hajui ndiye niliingia pale. Hajui vile Mungu alivyonifungulia. Hajui vile nilivyoombea chai. Na nikiwekea watu chai wanasema hii chai ni tamu kuliko zile zingine. Ninaosha pirika, naosha sufuria. Yule administrator alikuwepo. Anakuja anaangalia sufuria. Najua kuosha sufuria. Najua. Hata mke wangu alikataa kuosha sufuria. Mimi ndio naosha. Nasema ukweli angekuwa hapa ningewaambia mimi ndio huosha. Najua kuosha. Na stili ni vizuri alafu naikamua ukiangalia hivi. Unaona sufuria kile tumaji tudone tudogo. Yaani ile ngara iko sawa. Yule akinisema anakuja anaangalia sufuria. Huyu ndugu anaweza kuambia. Akasema huyu ndio tunayetaka na usafi wake. Sasa yule administrator amekuja akagawa kazi zangu, akapatia mwingine kuwa driver, akampeleka driving school, yule mwingine akampatia mimi nilikuwa nachukua petty cash ndio nilikuwa nayo, akagawa. Sasa kulikuwa na retrenchment, watu watano wawe retrenched. Jina langu akaweka mbele. Alipoweka mbele pale juu, mimi ni wa kwanza kwenda, sikujua. Mpaka ikapangwa na ikapangika. Kumebakia siku nne apeleke ripoti yake, ni wangapi watakuwa retrenched. Rafiki yangu mmoja akaja akaniambia, wewe umekwenda. Nikamuuliza aje. Wewe ni mmoja wale ambao majina yao imewekwa kuwa retrain. Nikasema sawa. Nikaenda pale kazini kuna hall. Nikaenda kwa kona nikamwambia Mungu, wewe unajua vizuri mimi sina baba anaweza kunitunza. Unajua wazazi wangu walikuwa wamekufa. Mimi sina godfather. Sina makaratasi, sina vyeti, lakini niko na wewe. Sijui mtu lakini nakujua. Kama Mungu wewe ndiye ulinileta hapa. Huyu naomba ukambariki na kazi kubwa kuliko hii. Sikumwambia kwamba mtoe. Nikamwambia Mungu mbariki na kazi kubwa. Yeye ana elimu, ana degree, na ana degree na ana degree. Lakini mimi sina bwana. Mimi niko na neno lako. Nikamaliza kuomba nikakuja. Nikapanguza uso wangu. Nikaenda kazi zangu zimepianwa. Mimi Reverend amefika pale kwetu kazini. Nikaanza kuzunguka lile jumba. Mimi naimba kaimbo kwangu. Najua mimi napenda kuimba sana. Nikaimba wimbo huu nikimwambia Mungu, wimbo ambao ninaupenda sana. Hata kanisani naupenda sana. Ya kwamba bariki bariki baba. Bariki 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 baba. Kitakasa takasa baba we takasa